ulipigiwa simu mtoto anaumwa? Eh, hiyo kanipigia juzi. Umeenda? Ah, sijaenda kwa sababu kuna kesi, lazima kesi umalize ndio uende. Unajua amekutajia nini? Sasa kwa mfano kwa mtoto hapana, mtoto anaumwa kweli madeni. Msikize lile tu yeye. Tumie nguvu na tumie mwanzo. Naomba yeye sio ah, kanipigia juzi. Kwanza mimi akinitumia message sijibu. Kwa sababu sijui yuko na nani. Sijui ametengeneza kwa sababu hata hivyo kuja huko sibidi nishauriwe. Sikushauriwa. Mimi nimeona tu. Niliko huko ikawa stressi, kila mtu anazungumza lake. Kwa hiyo akanipigia simu mtoto anaumwa. Swala la kuumwa, ningewapa baba evidence nyingine. Mimi wanangu wote wana bima. Kasolo wao. Au kwa nini hawana bima? Kwa sababu baba mama yao ni blandi. Kwa hiyo mpaka leo ameshindwa kwa tafadhali. Blandi ya nini? Blandi ni nini? Blandi ni nini? Subiri, subiri tumsikize. Tumsikize. Ameshindwa kwenda. Nisikilize. Tusipelekane haraka haraka. Tunataka kujua blandi ni nini. Maana tunaenda kusikia blandi. Blandi ni nini? Blandi maana yake ni maarufu. Hawezi kwenda katika mikusanyiko. Ndio kwa tafsiri yake. Kwa hiyo mtoto anavotaka subiri basi nimalize. Mtoto anavotaka cheti cha kuzaliwa, yeye mpaka leo hawa watoto hawana vitu vya kuzaliwa. Wote. Wawili watoto wote wana bima na hao bado itoshi nikatengeneza bima ya ziada ameacha nyumbani amesema mimi siwezi kwenda na bima ndogo mimi ni blandi kwa hiyo mshasi lazima niheshimu msimamo pige simu kwa hiyo mimi ni blandi eh muulize kwanza hao watoto wana vyeti vya kuzaliwa eh muulize hilo swali tu watoto wana vyeti vya kuzaliwa sasa kama ndio kwa ngazi miaka mitano sana manake lazima angekuwa na cheti cha kuzaliwa ni kweli muulize atakupa sababu mimi siwezi kwenda Jamani, nimekurudia tena. Ati watoto wako wana vitu vya kuzaliwa wao? Wakina nani? Watoto wako. Hao watoto wako. Ngoja nianzie hapo kwenye 2 inch. Sawa dada. Watoto wangu hawana nimejibu hilo swali kwa sababu. Ndio swali. Kwa sababu nyumbani ana wiki mbili anaondoka anakwambia kapatiwa vitu vyetu vya kuzaliwa. Anakuachia shilingi 5000 au 10000. Ndani hakuna unga, hakuna mafuta, hakuna mkaa, hakuna gesi. Hiyo 10000 anakuachia maelekezo kawatengenezee watoto vyeti vya kuzaliwa ambapo anatakiwa nitoke Chanika niende Temeke. Ni ugomvi ambao nimegombana naye sana. Namwambia kinaachia 10000 hailitoshi kwenda mpaka kufuatilia vyeti na ukifika pale unatakiwa uache 3500 kwa watoto wawili 7000 hii. Naitoa wapi babosi ndio uongozi wangu mkubwa mimi na yeye. Okay, tukiachia hilo. Tukiachia hilo. Kwamba wewe unajifanya brand maarufu uwezi kwenda sehemu yoyote. Sijawahi kuwa hivyo dada. Nimetembea kwa mguu na tafuta tembele kwenye mashamba hata yule watu wangu wale wewe baba yupo nyumbani. Sijawahi kuwa brandi. Nenda Chanika dada washa kamera na kuomba. Watu wa Chanika watakujulisha nimewahi kuishi maisha gani. Nimewahi kuwa na kibakuli cha koga kuomba kwa mtu mwanangu wale asilale njaa. Sijawahi kujifanya brandi kokote ulile watu wote wanaonijua niko ndani nenda mlani kwangu. Sijawahi kujifanya brandi wanaonijua na wanaonisikia wanajua sijawahi kuwa hivyo. Haya Madebe hapo pause au sikati. Sasa tujiulize miaka mitano. Mtoto ana miaka mitano. Blandi ipi Chanuo na blandi ipi? Basi tuzungumzie moja moja. Miaka mitano. Kweli ndo naacha 3000. Miaka mitano. Yaani cheti cha kuzaliwa miaka mitano. Kweli ndo naacha 3000 miaka mitano. Sasa ndo anachodai kwamba vyeti ni shilingi 7000, kila cheti ni 3500. Miaka mitano yote naacha 5000. Unaacha 5000 range. Ile pale cheti cha mtoto wa kwanza miaka mitano. Kwa sababu umechanika na mwaka mmoja na nusu. Miaka mitano. Maana msivae tu kama ya mwanamke. Huyu akiongea analia miaka mitano na mmoja na mwaka mmoja na nusu. Huo ni uongo tu ambao ameutunga.